So hello guys, welcome back to our YouTube channel. Informatrix Informatrix. So today tunataka kucheza hii game, ni part of psych after lunch kidogo watu wameshiba. So we introducing a new game hapa hivi. So ini ni paper ya ice pop, lakini sasa tunatumia kama crown. So this is the first person mwenye atakuwa na hiyo crown. Ata make a funny sound, alafu mwenye atacheka amongst us huku nyuma anatoka. Yes, the game is that simple. Stay tuned. Ready? Yes. Ready? Konya! Give Dalido. Hao ndio watu wa kwanza kutoka. Recipe hapo ni dada yangu. Ndio Grace anacheka. Kolo. What? Serial killer. Kwa nini umetoka? Hizo ni wewe. Amecheka. Nimesema. Nini? Konyo. Watu wamekaza hapo kucheka. Grace toka. Nilikuwa nimejikaza wallahi. Wallahi. Next nani Dero? Sonia. Sonia umecheka. Wewe toka. Huyo amekataa kutoka game. Anaitwa Sonia. Mko na game baya tiki kama toka ananiangalia. Kwa nini? Tunacheza ndio wiki hapo. Kwendeni huko hadi tutacheka. Unacheka utaka next. Mtoto ni short tafadhali. Wewe yako unasema. Nani mwingine kasi sugar? Sugar bisonga hivi bishoro simoni vizuri. Niko karibu kutoa umeacha. Mzee Marangu. Huyu kijana amenitoa man. Ametoa hadi wote. Kimu umetolewa na jini. Tulitoka na kimu. Malafis. Sisi hapa. Hey, we are the Lafi. Yaani pusi na bisha mlango. Wewe. Natoka. It's about to plant there. Anatafuta target. Ndio target. Wewe umeona? Sina tena Haya, twende sugar. anatoka.
wewe ndo Ashatoka unatoka. hata Acha kuficha, wewe ndo unatoka. Target stress. Akiwalai kono. Sawa. Una vile amecheka. Lari. Ona long. Ona bado anacheka. Lari anacheka mwenye smile. Ati ana smile. Anafanya. Pia mimi kwa sababu lino ni Password. Akia kitu mwenye anachekeshanga dede. Jinda bana malezi ya nani? Watu. umecheka lakini hujatoa sauti lakini umecheka. Kwani tumekupo? Ama ni umejibona jam? Utakulamiwa ama chipo? Gani? Watoka lari. Utameza wesofa gani? Lari yako atukauntuka kicheko juu atukauntu. Ndio. Kwa playing wewe ile bwana. Jina nyanya. Joeni hata tajiri Chantal kwa shabre. Haya unacheka tu. Wasichana wake. Utafuta kitu. Sasa hivyo kiteko. Kama kuna mtu hapo hivi to. Cheki hadi unaniambia. Wewe chini kuja hapa. Kumbe watu wengine ukiwendea kwa uso, not even that strong. Analamba mtoto. Unalamba supu nini? Si, abujubuju. Unalamba mtoto. Hao ndio wamekataa kutoka bwana. Wote ngonga mbili hapa wewe. Wote ngonga mbili. Ama ni ndaliki. Kaya alikuwa cheka. Kaya alikuwa cheka flow. Dero ilikuwa atoke flow. Kwa sister. Wota ngonga. Waka yangi. Wota ngonga. Ama ni deli. Ile ndio. Hao ndio wangu wanajua ametoka. Guy! Hello? Guy! Angalia huyu. Amekaza mmu. Haya. Alright. Guy. Alright, ameachilia. Huyo. Angalia. Wallahi. Guy! Angalia vile anatuangalia. Mazunguruni. Wana smile. Wallahi tena. Wana amekodoa. Huyo amekodoa.
Ako na ribbons kasi mwingine pale. Kwa hiyo angalia huyu. Hey, acha. Ati wamevunja. Ndoto manje. Walai tena. Shika. Staki. Kira kingiri punggulu punggulu banggala banggala punggulu kingiri kingiri punggulu punggulu giling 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 Ametoka kwenye pasta kwetu. Amepromise ukambani kamba. Ni pingili pangala kungulu kungulu. Mosaku. Lari hapo atuhesabu. Ya Lari hata atuhesabu. Yeye alicheka kitambo. Toa mkono hapo. Give up money. Kwanza nyingine mbaya. Weka visual funny. Weka visual funny. Ai, akuza. Mwanaume give up na inakaa. Ujamaa ameenda wapi bwana? Na mimi nilikuwa amekaza. Game ilikuwa Chantel lakini imeenda kwa the wrong person. Bado tu Chantel kutoka hii game iishe. Toa deni online. Ndio hapo nyuma. Uko bwana game iishe. Tuwapange line tatu waone. Uko allowed kumove. Ndio demo. Enda tu kamkisi. Buju. Atafunga macho. Hiyo ingepata dira mashano wangetoka. Huyu mwenye amekatia Kevo, tunaangalia na hapo mshaka. Sasa achana nayo. Labda ni ucheke ama uache. Alafu nani anacheka? Sugar anacheka. sasa achana nayo. Kama huwezi cheka, tuchekeshe. Niko na mapitu kwa tumbo, niombe. Niko na mapitu kwa tumbo. Niko na mapitu kwa tumbo, niombe, niko na mapitu. Niombe, niko na mashetani kwa tumbo. Acha kuacha. Nitoe mapitu kwa tumbo, niombe, niko na mapitu kwa tumbo. Umecheka.
Kwani uko na beef? Karibu Karata unasema aje uko na Ati madini? the six Pia amecheka mpaka Alicheka mpaka mlani. Yeah, so tumalizie show. Yo, sasa as you can see side ni ya Malafiz. Malafiz Haya, na watu tunawaitaje? Sisi Ma secret agents Mayakuza. Mayakuza Mimi Okay, so Mandamu. that was the end of the game. That is the end of the game. I hope you enjoy. Please remember to subscribe and hit that notification bell. See you all. Yo!